Mimi naitwa Professor Michael Onditi Odongo. Mimi ni Managing Director, Maendeleo Bodaboda Saving and Credit Cooperative Society, Migori County. Ama ukipenda ni Chief. I'm the Chief of the Operation Commander in Migori County. Kwa leo nilikuja kwa journalist kwa ofisi ya radio kuongea kuhusu maandamano ambayo iliendelea hii mwezi ambayo iliyopita. Na kabla mimi sijaongea, hata watu yetu wa Migori bado hawajaongea. Sipokuwa watu waliongea ni watu wa kanisa, na sisi tulikuwa tumekaa kimya, tulikuwa tunaangalia hii weather inaendelea namna gani. So today nimecome up niongee sasa. Na kitu ambayo nataka kustumu ni nataka kuongea juu ya watu wa bodaboda. Bodaboda ndio ameumia. Watu wa bodaboda wameumia zaidi. Raila ndiye aliita maandamano wakati aliongea na watu wa bunge ili waende watengenesha sheria parliament, na wabunge wakienda huko wananunuliwa. So imekuwa difficult. Wakitumwa waende huko kwa parliament, wanapewa pesa, wanaanza 50-50. So Raila akaangalia akasema, what can I do? Raila alikuja back akasema, wacha nirudi kwa wananchi. So alirudi kwa wananchi akasema, akaongea na inchi zote, county zote 47 county wa Kenya. Paka sisi tukalisten, tukasikia, tukasema sawa, unataka tusaidiwe namna gani? So alisema tumsaidie tufanye maandamano ili raia pate haki yao, justice. Na mimi pia nipate justice kama mwenye alifanya nini? Kama mwenye nilipigiwa kura nikashinda lakini nimenyang'anywa. Tukasema sasa sheria imeruhusu watu wa Kenya kwa maandamano. Watu yangu na watu wa Kenya wote walifanya maandamano. So maandamano tukafanya paka wenye ambayo walikataa wawezi kufanya negotiation wakakama hapa sema pana. Hii sasa lazima let us involve. Tuingie kwa hii maneno, tusuluhishe maneno. Sasa Rais Ruto alimwambia Raila waongee naye. Raila alikanyaga break but hakupatia sisi notice or information, anaenda kukanyaga break. But alikanyaga break emergency. So sisi bila kanyaga break, sisi pia tulikanyaga break. Tulikuwa tunasubiri ni award gani natoka. But walisema wanaenda kuongea. Tangu waseme naona tu bado committee bado hatujapata the way forward wameongea nini. Na watu yetu ambayo masoja ambayo walikuwa na sacrifice kusaidia Raila wako ndani. Watu wengi wamenyang'anywa pikipiki. Watu wengi wamepigwa. Watu wengi wamefanywa chochote na wamepelekwa kotini, wamechajwa na cases tofauti. Na kitu ilikuwepo ni maandamano. Now kama wamefanya dialogue, kwa nini watu yetu hawezi kutoka? Na watu yetu iko ndani. Wengine wamepigwa 50,000, 14,000. Kama leo watu 14 walipelekwa Migori low court. Watu 11 imetolewa, wameenda free, watu watatu wamekuwa charged, wameenda prison. Hakuna mbunge yoyote ambaye ilienda kotini. MCA, Senate, watu wote hakuna. Mimi nilikuwa ndani kwa kotini na hii watu nimewahi kuenda kotini kuangalia huku na huku vile watu wetu na sacrifice wanateseka. Hakuna mwenye mekama kitu na uliza. What I'm asking, kwa nini watu walikuwa wamesema wanasaidia Raila? Kama sana magavana, Senate, MCS, nyinyi ulikuwa unasema eti tunasaidia Raila juu. Hata sana ulikuwa uonekani nyinyi unasema tunasaidia Raila. Sasa hii mbona Raila alikuwa peke yake Nairobi? Kuenda huku na huku. Watu walipotea. Wenye tuliona ambayo ilikuwa na sacrifice na Raila, tumejua akina Martha, wakina Jakoya na wakina Babu Wawino, kuna Masara, hiyo tuliona. Magavana, nyinyi kwa nini nyinyi ulifichana? Sana mimi nataka kuongea Migori. Mr. Dr. Ochillo, wewe ulikuwa tumekuheshimu. Tulijua wewe ni rafiki ya baba. Na hii maandamano yote hatujawahi kuona wewe. Nairobi, wapi, hata Migori hapa. Hatujaona kuona wewe kama umekama hapa tufanye maandamano vile Nyang'nyong'o alifanya Kisumu, lakini alijaribu siku moja paka kabeba mkono. Hii kitu ni ngumu. Paka anataka kusema maandamano simame, akina akashindwa, yeye hakuita maandamano iliitwa na Raila. Alishindwa. Sasa Ochillo, where are you? Umefichana wapi? Hatujaona wewe hapa Migori. Hatujaona mali unaongea. Watu wanakufa kwa njaa. Watu wanaumia. Include me, angalia vile nimekonda. Tunaenda huku na huku. Hakuna MC, hakuna governor yote. Umefichana wapi? Na ulikuwa unasema unasaidia Raila. Kwani ilikuwa tu kuongea juu anakonya Raila. Dakifika wakati sasa Raila kana shida, nyinyi mmepotea kwa nyumba. Journalist wameumia. Watu wa maandishi wa habari wameumia. Masimu zao wamenyang'anywa, walikuwa nakimbia huko na pigwa tear gas huko na huko wameumia.
Hata hawa nani na shahidi hawa? It is voluntary, wanasaidia watu wa Kenya. Na hawa nani na shahidi hao? Tunataka mshahara, tunataka chakula. Journalists include sisi, tunataka journalists na sisi. Tunataka tusaidiwe. Tusaidie journalists, tusaidie sisi. Na tunataka bodaboda yote tolewe ndani. Mtu yote alishikamatwa juu ya maandamano atolewe. Atolewe. Kama wanataka peace ili dialogue iwe sawa. Watoe hii watu yote ndio wafanye dialogue. But hatutaki hiyo dialogue iende zaidi. Tunataka 1 week, tulipewa 1 week. Tunataka solution. Na hatutaki mtu yeyote ambaye hakukuwa kwa hiyo, hakuparticipate kwa hii maandamano anaenda kufanya dialogue. Tunataka wenye sacrifice, masuja peke yao, wakina Martha, Wajakoya na hao wengine. Wenye waliumia kwa tear gas, wenye walichapwa ile maji ya sumu. Na watu ambao waliparticipate kama wanataka haki ya dunia, haki ya Kenya irudi. Hawa lazima iwe kwa katikati ndani ya dialogue. Include sisi ama director tuitwe pia tukue ndani ya dialogue. Ndio tujue sasa hata sisi tunajisikia tunajifunia matunda ya Kenya. Na nimewacha hivyo. Tunataka chakula, sio kitu ya kuongea. Mimi nataka kuambia niko na watoto 10 ambayo kutoka mtoto mkubwa paka mdogo ambaye inanyonya. Inaenda kwa shule. Watoto yangu iko kwa nyumba yote. Sina hata pesa ya kulipa karo, lakini nina sacrifice kusaidia Kenya. Ninasaidia Kenya. Naenda huku sina msara, it is voluntary. Tumeregister Sacco Society. Hakuna pesa yote ambayo tunapata, ni voluntary. Lakini ni Sacco Society ambayo kama register Attorney General. Sacco Society. Msaada yote atupate hata kwa county, atupate hata kwa national, atupate from nowhere. That's why unaona Sacco Society inaanguka Kenya, hakuna strategic plan yoyote ambayo hata pesa nakuja kwa Sacco tunaweza kusaidia sisi. Kwa hivyo tunaomba tu, tumebeba certificate, tunaitwa maprofessors, lakini tuko njaa. Nimeongea kidogo, nataka dialogue rais pamoja na Raila. Tunataka way forward watu wawili. Hatutaki sijui huyu na huyu. Tunataka nyinyi wawili mfanye kama ni prime minister. Iwe hivyo. Lakini hatutaki mambo bado story mingi. Hatutaki story. Story imeisha. We need way forward. Only that. Wakenya wanasubiri majibu yenu. Hatutaki mtu katikati muingishe. Tunataka hao wawili wafanye dialogue na watu wa nje. Wenye metoka nje mekuja kwa hii dialogue wafanye haraka ili Kenya endelee. Na nashukuru sana rais na Raila. Nimeshukuru kwa dialogue, I'm appreciate. Nimeelewa, nimekubali na nimeagreed. Kitu umefanya ni mzuri, lakini fanyeni haraka.